Tukidumu, tukiwa tumesimama, tuinamishe vyetu vyetu, tuweze kupata ombi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, Mungu muumbaji wetu, uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vijazavyo, saa imefika, uweze kuinuliwa katika kambi hili. Tunakushukuru kwa sababu, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, umetuwezesha kwa mara nyingine, tuweze kuwa katika huduma hii kuu. Tunaomba sisi watoto wako uweze kutunyenyekeza katika hekalu lako takatifu ili mioyo yetu iweze kunyenyekea iweze kupokea lile neno ambalo umeliandaa kupitia mtumishi wako mchungaji Mbwana. Tunakusii kupitia kambi hili wana wako na binti zako waweze kuona na hatimaye Mungu wetu tuweze kuelekea katika mlima wako ulioandaa. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi mchana mwingine tena tunamleta kwenu mchungaji Geoffrey Mbwana. Pamoja naye mwenyekiti wenu wa leo ni Andronico Tekere kutoka kanisa la Kionda. Na aliyesomea fungu na ombi ni mzee Randa kutoka kanisa la Majengo mtaa wa Kionda. Wakati nikiongea na ikaribisha kwa right bearers. Na baada ya hapo ni wangapi wako tayari kunyenyekea miguuni kwa Bwana wakati mtumishi wa Mungu anapoenda kunena pamoja nasi?
Thank you.
Wapendwa, ikiwa una shukrani moyoni mwako kwa baraka mwingine ambao Mungu amekupatia ya siku nyingine, hebu sema pamoja nami nampenda Bwana. Ni kweli kabisa huyu Mungu, upendo wake wakati mwingine tunapotafakari kina chake hatuwezi kukifika, mapana yake na marefu yake. Mungu ni mwema. Na mahali hapa tumejaribu kuiona nuru inayotoka kwenye mwanga, waimbishaji watakuja tena. Ninaomba kumbuka mlima Horeb. Ninaomba kumbuka mlima Ararat kwa sababu leo tunakwenda mlima wa Moria. Na wimbo tunaoimba, wimbo mkuu unasema mlimani pana nini jamani? Pana mwanga, mwanga mlimani Horeb, ni mwanga gani unaouona? Mlimani Ararat, ni mianga gani unayoiona? Kwa sababu leo mlima Moria kuna mwanga ulio mzuri. Kwa hivyo kwa furaha sana na tafakari, imba pamoja nasi. Ninafurahi naposikia sauti nzuri japokuwa mko mbali. Wimbo huu ni wimbo wenye ujumbe, unazungumza nami nawe moyoni mwako. Kwa hivyo ruhusu tu kwa uzuri wake na ujumbe wake uzungumze moyoni mwako. Mlimani, wimbo mkuu. Simameni ili tusije tukatumaka muda mrefu. Mlimani pana mwanga, mwanga wa jua zuri. Shambani na baharini, jua tukufu liko. Mwanga ulio mkubwa, umo moyoni mwangu. Wako wa Yesu ali. Zuka asubuhi ya mashariki, ndivyo ulivyo mwanga wako maishani mwetu. O Yesu, mwanga huo usije ukafifia,
Mwanga huo unaotoka kwako ukaangaze kona za maisha yetu, barabara za maisha yetu, makao yetu. Mwanga huo uwe tumaini la kudumu. Na ili mwanga huo uwe hivyo, tusaidie tukae nyumbani mwa Bwana. Kwa jina lake Yesu tuomba. Amen. Na itakuwa siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima. Shangilieni kwa haleluya jamani. Na utainuliwa juu ya vilima. Utakuwa imara, utainuliwa juu ya vilima na mataifa yote, na kwa hilo namshukuru Bwana. Mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni, njoni, twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Manake kule nyumbani atatufundisha njia zake. Nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatokea sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye Bwana atafanya hukumu, ndivyo neno la Bwana linavyosema. Katika hukumu yake hiyo miongoni mwa mataifa mengi, kuna nyakati atawakemea makabila mengi. Lakini atakapokema, atakapoimarisha nyumba yake, watakapomwendea makundi makundi, watakapokuwa nyumbani mwa Bwana Mungu wa Yakobo, atakapofundisha hata na sheria yake, wapendwa, huyu Mungu atakapoyafanya hayo, kutakuwa na amani. Watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa jingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Kwa hiyo, enyi nyumba ya Israeli na nyote mnaosikia neno la Bwana, njoni, twende katika nuru ya Bwana. Tumeshasema Bwana anapenda milima na vilima. Na kwenye milima na vilima, hata unapopita katika Biblia, kuna mengi ambayo ni mafundisho na mtiririko wa mafundisho makubwa tu tenye muhimu katika maisha, yenye maana katika safari yako ya kimwili na kiroho. Mafundisho yenye nia ya kukuboresha na kufanya maisha yako yasiwe gizani, bali utembee nuruni katika mwanga. Kwa sababu wapendwa, unakubaliana nami ya kwamba katika safari ya maisha inapendeza kutembea katika mwanga. Kutembea gizani kuna fadhaa zake, kuna mahangaiko yake, kuna masumbuko yake. Kuna raha kutembea katika nuru, na ukiwa una nuru unaongozwa na nuru. Unapokuwa na nuru wapendwa hupotei. Unapokuwa na nuru hutangitangi. Ukiwa na nuru na ukakubali nuru na ukaitumia nuru, usiiweke mfukoni tu au kabatini. Ukiwa na nuru unakwenda kwa uhakika na ujasiri. Na ndivyo anavyokutakia Mungu wako. Ndio maana ameweka vituo nyumba yake juu ya milima. Na kutoka katika milima hiyo ataweka nyumba yake na kuimarisha na kuinua juu sana, ili kamulike ulimwengu wote. Na inapomulika, mataifa yote yataendea nuru ya Bwana. Haleluya. Na hivyo ni vyema ndio kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Daudi anasema, na viwanja hivi ambavyo ni viwanja vya sherehe mbalimbali, matukio mbalimbali katika mji huu wa Morogoro, kwa zamu hii Bwana ameweka uwepo wake hapa.
Nimewaona jioni baada ya jioni kila mmoja wenu akifanya maagano na Mungu wake. Nyumbani kwa Mungu ni mahali pa maagano na Mungu. Na hivyo naomba ya kwamba ikawepo kumbukumbu, na nashukuru ya kwamba kwa kushirikiana kwa pamoja na kwa mapenzi yenu, kwa utashi wa neno la Mungu moyoni mwenu, nasi siku ya Jumamosi tutashiriki kujenga madhabahu itakayo tukumbusha sisi watoto wetu na wajukuu wetu ya kwamba nitakaa nyumbani mwanani wapendwa, ya kwamba ni uchaguzi tunaofanya mmoja mmoja, ni uchaguzi tunaofanya kwa pamoja kwa manufaa ya mmoja mmoja yetu pamoja. Napenda kutangaza pia ni kwa manufaa ya mji wa Morogoro na nchi ya Tanzania, kwa manufaa ya dunia. Bwana asifiwe. Mlima wa Moria nilifika na wengine wenu mmefika. Labda niweke kituo hapa. Wakristo kwa kawaida kwenye Biblia hatuna maagizo ya kuhiji na hija. Lakini ninawashauri, panga kutembelea nchi ambayo Yesu aliishi akatembea. Panga kwa makusudi. Nafurahi kusikia team Pastor Malekana na nakuona hapa mchungaji Mange, karibu. Ninashukuru kuona Afrika nasi tumeanza kwenda kutembelea nchi zile, kama kuona vielelezo ya vile ambavyo tumevisoma na kuviamini katika maandiko. Wale ambao mmesha kwenda, ninaamini mnakubaliana nami kwa sababu nimepata nafasi hako, ya kwamba kwa kweli unapokwenda inaleta tofauti katika imani yako. Unapofika mahali ukaambiwa hapa ulipoweka mguu wako, unaweza kuwa na uhakika Yesu alitembea hapa. Ukiambiwa Yesu alikuja duniani, linakuwa halisi. Unaweza ukagusa. Lakini si hivyo tu, Yesu ni halisi. Hatuendi kuhiji, lakini tunaenda kuona vielelezo vilivyopo vya ushahidi ya kwamba historia iliyoandikwa katika Biblia ni kweli, ni halisia, si visa vya mababu vya kusadikika. Ndivyo ilivyo kuwa. Na unapotembelea ukapanda ule mlima dela salaba uliposimikwa, lakini ukaambiwa ni neno haya, inaleta tofauti katika imani yako. Kwa hivyo naomba pangeni tu kwenda. By the way, usiseme ni gharama. Huwa nawaambia watu sema hivi, usitangulize fedha, kwa sababu fedha sicho, tanguliza njozi. Pasipo njozi hakuna pesa. Penye njozi pesa inakuja. Ukataka kupanga, nimejifunza kwa nchi za wenzetu, wanapokuja kutalii hapa si kwamba wana pesa za ziada. Wengine ni mpango wa miaka 10, wengine ni mpango wa miaka 5. Anasema kila mwaka nitaweka pembeni kiasi hiki. Na unapofanya hivyo uwe na nidhamu. Ile pesa ukiwa usiseme nina pesa sio yako, ile ni ya kwenda Bible Lunch. Ukiwa na nidhamu hiyo utakwenda. Kwa utakwenda, inaweza kuwa wengine miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5. Jana niliwaambia haraka si hoja, hata konokona. Na ukafika mlima Moria, upo katika unaojulikana sasa mji wa zamani wa Yerusalemu. Pastor Mange angekuja hapa angetueleza mengi, amerudi huko. Na wale ambao mmepita Yerusalemu, panapendeza kutembelea, unajifunza na unaona hai Biblia. Ni mlima wa matukio mengi ya kiroho, na hasa matendo ya imani. Mlima Moria ni sehemu ya mji leo, eneo ambalo
maeneo yake yanagombaniwa sana kuliko sehemu yoyote ulimwenguni. Ni eneo muhimu sana kwa Wakristo. Na juu ya mlima huo leo kuna wanaloliita Temple Mount. Eneo wanaloliita Temple Mount. Eneo la ekari 37, ardhi eka 37, mahali ambapo hekalu la Wayahudi lilikuwepo awali. Ila kwa sasa kunakuwa na maeneo muhimu kwa imekuwa ni maeneo muhimu kwa Waislamu. Yaani kuna maeneo hapo kwenye eneo hilo hilo ambayo sasa ni muhimu kwa Waislamu, ikiwa ni pamoja na jengo lile maarufu wanaloliita The Dome of the Rock, lililojengwa zaidi ya miaka 1300 iliyopita. Na hapo hapo kwenye eneo hilo pia la Temple Mount ndipo utakuta upo msikiti ule maarufu wa Al-Aqsa. Historia ya Moria inayofahamika inaanzia hasa mwanzoni mwa amini utaikuta hasa ikianzia kwenye Mwanzo sura ya 22, wakati ambapo Abraham, Mungu anamwambia Abraham, utamtoa mwanao awe kafara juu ya mlima wa Moria. Unajiuliza kwa nini juu ya mlima na isiwe tembarare? Mungu wako ni Mungu wa milima. Mungu akamweleza kwenda mlima wa Moria. Huko ndiko atakapoitoa ile sadaka ya mwanae Isaka. Unajua na ndipo mahali Abraham alipotii na akapanda ule mlima, akaenda ili kuitoa ile sadaka. Tutazungumza kidogo leo. Miaka 1000 baadaye, baada ya Abraham kujaribu kutoa ile sadaka mlimani, miaka 1000 baadaye, Daudi akaamua kununua sehemu hii ambayo kwa wakati huo ilikuwa inamilikiwa na Aurana, aliyefanya eneo hilo kuwa uwanja wa kupuria ngano. Kisha Daudi akajenga madhabahu katika eneo lile kwa makusudi ya kumuomba Mungu ili kuondoa tauni iliyowakumba watu wa Mungu. Samueli wa pili sura 24 mstari wa 18 na 21 utasoma habari hizi kidogo zaidi. Lakini baada ya kifo, eneo hili ambalo Daudi alijenga madhabahu, unakumbuka ya kwamba Daudi aliazimia kumjengea Mungu nyumba ya kukaa, kitu ambacho tutashiriki Jumamosi hii ijayo kama alama ya ukumbusho wa maagano yetu tunayofanya na Mungu wetu sisi waumini hapa Morogoro na watoto wetu. Akaamua ya kwamba nitamjengea Mungu, akatoa fedha yake, akatoa dhahabu yake, akatoa mali yake mengi aliyokuwa nayo, lakini Bwana akamwambia Daudi, si wewe utakayenijengea nyumba bali ni mwanao. Kwa hivyo Suleman akatumia eneo hili hili juu ya mlima wa Moria, na juu pale likajengwa ambalo limefahamika kama hekalu la Sulemani. Linaitwa hekalu la Sulemani, lakini hilo sio jina lake, ni hekalu la Mungu. Kwa sababu Sulemani alipolijenga hakulijenga kwa utukufu wake. Ndivyo ilivyo leo, tunapojenga hatujijengei. Nyumba ile itaitwa nyumba ya Mungu. Usiite yako, usifanyie kama yako, iache iwe nyumba ya Mungu. Bwana afanye nayo kile alichokusudia, nyumba ya Mungu. Kwa hivyo Sulemani akajenga lile hekalu maarufu sana, maarufu sana, akalijenga juu ya mlima Moria. Hekalu hili la Suleman lilikuwepo kwa kipindi cha takriban miaka 400 hivi kabla ya kuharibiwa na majeshi ya Nebukadnezar
mwaka wa 587, 586 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Lakini majeshi ya Nebukadneza yalipoharibu, miaka 70 baadaye, wale mateka waliporejea tena Yerusalemu, wakalijenga tena na wakaikarabati walipotoka kule Babeli, wakakarabati na kutengeneza tena nyumba ya Mungu. Historia na wasomi wa Biblia mnafahamu mfalme Herode naye kwa kuona jengo lile maarufu akaliongezea, akalitengeneza zaidi, likabadilika jina eti likaitwa Hekalu la Herode. Hekalu la Mungu linabadilishwa badilishwa jina, lisibadilishwe matumizi. Hekalu la Mungu. Hili ndilo hekalu ambalo Yesu alipokuwa hapa duniani akipita, akakuta wamebadilisha matumizi yake, wamefanya biashara humo ndani eti kwa sababu ya kutafuta sadaka. Yesu akalitakasa lile hekalu kwa kugeuza meza na kuwatupa kutoka katika nyumba ya Bwana. Hamtaifanya nyumba ya Bwana kuwa danguro, haitakuwa mahali pa kufanyia shughuli zenu na anasa zenu. Iache nyumba ya Bwana iwe mahali pa Mungu kutukuzwa na kujitukuza. Kwa hivyo nyumba ile ikawa imara tena zaidi, ikapendeza tena zaidi. Lakini mnamo mwaka 70 baada ya Kristo, kama Yesu alivyotabiri, hekalu lile maarufu likabomolewa, bomolewa tena, likaharibiwa tena na jemadari Titus wa Kirumi aliyekuja na majeshi yake akateketeza. Hata leo ukienda kuna mawe watakuonyesha hili linatokana na uharibifu wa Tito alipokuja na kupiga mawe makubwa mazito. Hata unapopita pale unashangaa akili ya watu wa zamani. Wapendwa, nimegundua watu wa leo tumekuwa wavivu na akili zimesinyaa. Watu wa zamani walikuwa na akili kubwa. Dhambi imetutenda mabaya. Usione tunatengeneza vikompyuta hivi, tunajenga juu ya milima ya akili, brains za watu wa zamani ambao brains zao zilikuwa hazijaathiriwa na dhambi. Leo tunajenga tu juu ya misingi ya principles na kanuni ambazo walipozigundua ndicho chanzo cha maendeleo yote tunayapitia leo. Tumuombe Mungu turejeshwe, kwa sababu dhambi imetutenda mabaya na Mungu wako yuko tayari kukurejesha katika sura yake ile ya kwanza. Kilichobakia leo ni sehemu tu ya ukuta wanaouita the Western Wall, ukuta wa magharibi. Ukuta huu unaitwa pia the Wailing Wall. Ukuta, nafikiri nitatafsiri sawa nikiita ukuta wa maombolezo. Wayahudi kutoka pande mbalimbali za ulimwengu walipotawanyika na wanakuja kwenye ukuta ule kuhiji na kukumbuka kule walikotoka, makosa waliofanya, wakimlilia Mungu wao awakumbuke tena. Na mahujaji wengi kwa kweli huja pale, na kila unapokwenda kutembelea maeneo yale utaona utaruhusiwa kwenda kushika ule ukuta. Ni mabaki ya hekalu la Mungu juu ya mlima Moraya. Najua unajiuliza swali, hekalu la Mungu lililojengwa kwa umaarufu wake, inakuwaje leo iwe ni ukuta tu umebaki? Ni fundisho kubwa. Sikukusudia kwenda huko leo, lakini kusudi kubwa.
Kwa hivyo kutoka mlima Moriah, hebu tuangalie baadhi ya mafundisho ambayo nyumba ya Bwana iliyoko mlimani Moriah imekusudia ya kwamba yatufikie. Na kumbuka, ninapoyaleta haya ni ili kukuchochea tu. Una nafasi ya kwenda tena, soma kisa hiki. Kwa imani tazama juu ya mlima Moriah. Yaone matukio ya imani yaliyofanyika mlimani Moriah. Chukua muda kwa maombi, ukimsihi Roho Mtakatifu, hebu nifunulie, nione mito ya mafundisho inayotoka mlimani Moriah, mahali Bwana alipoweka nyumba yake na uwepo wake, alipoyafanya na kuyatenda yale ambayo yatafahamika dunia yote, ndio maana yamefanyika juu ya mlima. Bwana alikusudia yasiwe siri, ndio alama anayoiweka ya kwamba Bwana anahitaji. Bwana alimjia Abraham siku mmoja akamwambia, Abraham, Abraham, mchukue mwanao, mwanao umpendaye, mwanao wa pekee, mwanao Isaka. Angalia mkazo huo, mchukue mwanao. Hakuishia hapo, akamwambia ni mwanao yule wa pekee, kwa sababu una mwana mwingine. Nina maana ya yule mwana wako wa pekee, na ninakufahamu Abraham, huyu mwana unampenda mno, wewe na mke wako, mioyo yao iko pale, ni karibu mtajaribiwa kumfanya kuwa Mungu. Umpendae sana, ninamtaja kwa jina Isaka, kwa mkazo, pointed. Picha unachokipenda ni nini? Kuna wakati Mungu atakuja anasema, Geoffrey, hicho. Ili kisije kikawa Mungu kikakutenga wewe na mimi. Mchukue mwanao Isaka, umtoe awe sadaka. Abraham hakuuliza maswali. Abraham hakutaka maelezo. Ajabu sana. Hakutaka maelezo. Maandiko yanasema asubuhi alipoamka tu akamwaga mke wake. Alimwaga kwa staili. Wanawake wakati mwingine mnalalamika tusipowaambia ya kwamba wanaume tunakwenda wapi. Abraham akasema tu ya kwamba ngoja niende kumtolea Mungu sadaka. Mengine ni siri yangu na Mungu wangu. Kwa sababu hayafai kusema. Hayafai. Na nikiyasema utaniambia nimechanganyikiwa kichwa. Tena unasema utaniambia unamkufuru Mungu wa mbinguni. Zawadi Mungu aliyokupa ya pekee, baada ya miaka mingi uende utoe kafara. Sara, ninakwenda tu kutoa sadaka. Unajua uwe na busara katika maisha. Wakati mwingine unapokwenda safari za kiroho, wengine wanaweza wasikuelewe. Uwe na busara, usiseme uongo, lakini uwe na busara ya kusema ili wasikuzuie. Wanaotaka kuzuia wasifanye nini? Wasikuzuie, kwa sababu unakwenda kwa kazi ya Bwana. Unakwenda kwa utume wa Bwana. Kwa hivyo utaondoka na kwenda. Akaondoka akaenda Abraham, mtu wa Mungu. Na sehemu ya kisa kilichobaki mnaifahamu, tusirudie tena, ni kisa cha kusisimua, kisa cha kuogofya. Lakini ni kisa chenye mafundisho pia yanayotoka mlimani Moriah. Fundisho la kwanza, tegemea mitihani kutoka kwa Bwana nyumbani kwa Bwana. Unapoingia nyumbani kwa Bwana, kwa sababu nyumbani kwa Bwana, Bwana ana makusudi na maisha yako. Nyumbani kwa Bwana tegemea mitihani
ya maisha. Abraham alijua kukaa nyumbani kwa Bwana, huyu rafiki wa Bwana, huyu ambaye alimwamini Bwana, tunamuita baba wa imani, huyu aliyemwamba wa imani, huyu alibaki nyumbani mwa Bwana, lakini nyumbani mwa Bwana alipimwa, na alijua nyumbani kwa Bwana kuna mitihani. Mtihani mkubwa ulikuwa hiyo, mchukue mwanao, mwanao pekee umpendae aitwaye Isaka, uende Moria ukamtoe awe sadaka ya kuteketeza katika mlima nitakao kuonyesha, kwa sababu kuna mlima nitakupeleka kwao. Na kwenye shule hii basi ya imani, kwa sababu mlimani Moraya, nyumbani kwa Bwana, ni shule ya imani katika maisha yako. Kwenye shule hii ya imani nyumbani mwa Bwana kuna mitihani kwa hakika kwa katika maisha yako ya kiroho. Unakumbuka nyumbani kwake ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukaamua kumfuata huyu Mungu wako. Je, unakumbuka misukosuko uliyoipitia? Milima na mabonde mengine yalikuwa makubwa ya kukutingisha, na huenda unayenisikiliza sasa unayapitia hayo katika shule ya imani. Mitihani mikali. Nataka nikuambie, nyumbani mwa Bwana kuna mitihani, lakini mitihani hii inakutakia mema, inakutakia mema wapendwa, tena inakutakia mema mengi sana. Ninaomba ndugu Mterezi uje hapa, hebu njoo hapa kidogo. Nyumbani mwa Bwana utapata mitihani. Nataka nikuambie, si kila changamoto utakayoipitia katika maisha yako kama Mkristo au mcha Mungu ni mtihani, hapana. Ila kila changamoto inaweza kuwa mtihani au jaribu, au jaribu, inategemea unaichukuliaje. Kwa hivyo mtihani hiyo inaweza kuwa mizito. Alilolipata Abraham ni mtihani mzito. Unajua nyakati zingine kwa sababu ya uasi wetu tunaofanya, shida na changamoto zinaweza zikatupata, maumivu yakatuijia. Kwa wakati huo tusiseme Mungu anatupima kwa mtihani. Hapana, hayo ni sisi tumeyasababisha kwa uasi wetu. Uwe na uwezo wa kutambua kinachotoka kwa Bwana na nilichokisababisha mimi mwenyewe, niko tofauti. Lakini ili kuwa karibu na Mungu lazima tujifunze kutofautisha mitihani anayotoa Mungu na majaribu yanayotukumba. Nikwambie hivi, majaribu yanatokana na tamaa iliyoko ndani yetu. Ya tamaa, hayo majaribu yanayotuijia. Lakini mtihani wa Mungu ni Mungu ambaye anahusika kabisa kwa makusudi mema. Majaribu yanatumiwa na shetani kutuharibu, lakini mitihani inatumiwa na Mungu kutujenga katika imani. Nimemwita ndugu yangu Mterezi hapa. Jana nilionana naye, sikujua yuko Morogoro. Ni ndugu yangu katika Kristo. Nampenda sana. Ungetukatisha mimi na yeye, tungechukua masaa mengi sana kuelezana safari ya imani ilivyo. Ndugu Mterezi ni Mchaga. Miongoni mwa Wachaga wa awali, mwanzoni waliompokea Yesu Kristo. Injili ilikufikiaje? Injili ilinifikia, yani nilianza kuelewa juu ya neno la Mungu tangu mwaka 72 kununua Biblia yangu mwenyewe kwa shilingi 10. Nikipoendelea kuisoma, nikakusoma, nikaanza kugundua baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yako kinyume na ile ambayo nilikuwa nayo kwanza. Lakini kwa neema ya Mungu, mwaka 1978 kwa na effort kubwa kule Tanga, basi nikapata nafasi ya kuelewa mambo mengi pamoja na Sabato. Jamani, mnasemaje? Hebu niambie,
ilitokea nini kidogo tu baada ya kuipokea imani. Baada ya kubatizwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka wa 78, sababu nyumbani nilikuwa nimeandaliwa kama kuwa padre, nikaenda seminari lakini baadaye nikatoka, na hatimaye nilipokuja kuendelea nikapata imani hii, nilifanywa vitimbi vingi. Wa viongozi wa kidini wakawa nafanya njama ya kuandika barua kifanya zimetoka nyumbani kwamba nyumbani sitakiwi tena nifike, mara nyingine namna hii, mambo mengi tu yakatokea. Lakini ambalo nitisha zaidi ni kwamba nilipokwenda nyumbani kwa mara ya kwanza, ukaandaliwa nafasi maalum ya kufanya ibada ya marehemu, kwamba nikisoma ibada hiyo ni kwamba haiwezi kuchukua muda, nitakufa. Kwa hivyo ikaandaliwa kwa na masista 13 na mapadre wawili, na kusanyika kubwa kwa ajili ya hilo, na watu wakiwa nalia wakijua kwamba baada tu ya muda mfupi nitakufa. Lakini kwa neema ya Mungu pamoja na hilo lote kufanyika, sikufa na mpaka sasa hivi niko hapa. Bwana asifiwe. Amina. Kisa hiki ni kirefu na kinaambatana na visa vingine vingi kutoka milima ya Uchagani. Tungekuwa na muda tungeeleza, lakini nilitaka muone kielelezo hai, ili ikiwa nawe ni mmoja kubali kuwa nyumbani kwa Bwana, umemfuata Yesu Kristo kuwa Bwana wa Mwokozi wako, fahamu ya kwamba hivyo vipimo unavyovipitia, mitihani unayoipitia ni ya kukuimarisha tu. Ndugu Mtaresi namfahamu na imani yake katika Bwana. Ninajua ya kwamba vipimo vilivyovipitia vimemuimarisha sana. Hakuna mahali utakapomtupa umtuma kwa jina la Yesu akaacha kwenda. Ni chuma cha Yesu. Asante, nitaka tutoe ushuhuda mdogo. Wapendwa, leo jioni, kwa sababu muda wangu umeshapita, leo jioni nitaendelea na Moraya. Naomba nitangaze asubuhi hii, uwanja huu wa leo jioni tutafanya tena kiimani nao uwe Moraya. Mahali ya hapa utamleta mtoto wako. Jiandae. Bwana apewe sifa. Kwa muda huu tusikize matangazo kadhaa, na baada ya hapo Light Bearers watapita kwa kuletea wimbo, na mara baada ya Light Bearers tutasimama na kupata ombi. Uweza kujichukulia kopi yako. Ijumaa mara baada ya ibada kutakuwa na ubatizo. Na hivyo basi tunawaomba wazee wa mtaa kwa ajili ya uchangiaji wa ujenzi wa kanisa la Morogoro mjini siku ya Sabato. Weka mpango kwa ajili ya mpango huu mzuri wa kumjengea Bwana madhabahu. Na ndugu washiriki, hii ni ibada kama ibada zingine, tuendelee kuja na sadaka za shukrani. Njoo na sadaka ya shukrani, na bila shaka mchana kutakuwa na ibada hiyo. Watu wanakuja na chupa za maji, na baada ya kunywa maji wanazitupa. Tafadhali, kuna mifuko karibu kila kona. Unapoona mfuko huo, weka chupa yako mahali hapo, na Mungu atawabariki. Karibu sana Light Bearers. Naomba mashemasi wote wa mitaa sita mje katika kibweta hiki. Kuna bahasha tugaie washiriki wote waliokuwepo humo ndani, au wote waliokuja katika mkutano huu. Tutakuwa na utoaji wa sadaka, na utoaji huu wa sadaka Biblia inasema unapokwenda katika vibanda usiende ukiwa mikono mitupu, na utabarikiwa sana katika kumrudishia Bwana shukurani. Hivyo kila mmoja atapata bahasha yake, ataweka shukrani yake kwa Mungu wake, nawe utabarikiwa. Lakini siku ya Jumamosi pia tutakuwa na sadaka ya ujenzi. Hivyo hizo bahasha zitatumika. Kutakuwa na bahasha
za aina mbili. Zile za ujenzi zitakuwa na muhuri wa kanisa la Morogoro mjini. Utaweka sadaka yako ya ujenzi hapo. Lakini hizi sadaka zingine zote zitakuwa ni zile bahasha tulizozizoea ambazo kanisani zinatumika. Utaandika hivi katika hiyo bahasha yako, utaandika jina lako, utaandika na mtaa unaotoka. Kwa nini? Lengo upate risiti. Kanisa la Waadventista wa Sabato lina utaratibu. Yeyote anayetoa sadaka yake lazima mtu huyo